Karibu. Asante. Nani nimemkuta? Hapana, katoka. Basi akija mpe mzigo. Akirudi nimwambie umetoka kwa nani? Mwambie amekupa rafiki yako Maisala. Maisala. Jua leo naona umeng'aa sana. Alafu uko na rasketi mgongoni. Sijui una safari gani leo? Hii ni safari ya wapi baba? Berevu. Shemejako anipigia simu. Baada kunipigia simu shemejako, akasema, "Mbona hii simu imekuwa kama ina fula fula?" Ngora, "Mbona niende?" Kwa hiyo ndio kanipiga tisheti. Hivyo kuna nyingine iko humo. Sasa ile ndio tokayo nyumbani. Niko na ni idea humu kwenye begi na ile nyingine anaonitolea naye iko humu kwenye begi. Ndio niko na bora nibidie kwa rafiki yangu Birivu. Nikaangalia mazingira, labda anaweza kaa mchana huu kwa sababu nimeenda kule nimekuta mazingira yake tofauti, amepika ugali na dagaa. Baba. Shemeji yupo ndani? Baba. Acha hayupo kabisa na hawezi akaja leo. Kasafiri. Hiyo kwa hiyo kama umepiga hesabu ya kuja kula hapa, ujue umefeli. Oh, nataka kusema bora ningekula ugali na dagaa. Ni bora ungekula huko huko. Ingekusaidia sana. Basi nikwambie kitu Masera. Wakati natoka zangu huko kwa shemeji yenu, napita pale nitaka kati karibu na yale makaburi ya nani yale? Ya sita. Bro. Yale makaburi ya sita. Nikakuta tukio baba. Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Yaani sijaelewa. Yaani mpaka natoka pale. Sijaelewa kabisa. Yaani kwaje? Yaani bali nafika nakuta watu wanakimbiza mwizi. Jiga mwizi huyo shika. Yule mwizi bwana kaingia katika maeneo ya makaburi. Chua. Niko. Sasa yule mwizi vipi? Sasa wale jamaa hawakumuona. Sasa kutokana yule mwizi alikuwa amechoka, ikabidi aanze kuegemea ile misalaba. Ili apate kama nani ile support. Sasa ikasikika sauti. Sio ile sauti ilisikika kutoka wapi? Ikasikika sauti inasema, "Wewe ndio unatingisha tena?" Yule mwizi takimbia tena. Mimi nikaanza kushangaa. Hii sauti imetoka wapi? Na kwa nini unatingisha tena? Unajua mimi nimeshuka muda mrefu Kwa sababu ninakujua vizuri sana. Go Birivu unabisha. Sibishi. Ila tatizo ni nini? Hii inanikumbusha miaka ya nyuma nilikuwaga na watu tunapiga story kama zako na nilikuwaga na wapinga sana. Tulikuwaga na kina Lemiongala. Wa kipindi hicho tulikuwaga tunatoa maji mtotana, tunabeba kwenye ndoo, tunapeleka ziwa Victoria. Lile ziwa Victoria sisi ndo tumelijaza maji ujue. Tulikuwaga mimi ile Miongala pamoja na Masudi Sulambaya. Baba. Hapo umenifunga. Mimi nakwambia Birivu nakujua. Hapo umenifunga kamba. Na siwezi kukubali ujinga huo. Haiwezekani wewe ni mtoruvu. Yaani ukose maji. Unakosaje maji mtoruvu? Sio mtoruvu. Ni ziwa Victoria. Ah, ziwa Victoria hilo lina ile ziwa. Sasa. Kino ile mambo. Safi. Lama mambo. Poa bibi. Birivu mambo. Fresh. Baba toto ile. Ile toto mbona natujua sisi mbona sijali kuliona ile toto.
baba zindonta wenu ile totori ile. Ah, inatakiwa nikuulize wewe. Pengine umesema kwamba umekutana na shemeji kakuvalisha viwalo, umemwambia mimi ni mwanao. Kwa sababu tu na hela kila siku umeshaanza kunitangaza ovyo ovyo sasa. Oya, kama atunjui watu achane naye, katushobokea. Katushobokea sisi anatona sisi kama magensta, anatona sisi kama masharubalo. Kwa sababu umepiga rasketi leo. Sikiliza nikwambie jambo. Unajua we Sister. Ah, nipo huku. Ah, nini? Sister. Oh. Nakukubali kwa leo mwana harakati. Leo ni taima la ushafua tayari yani. Si unajua mwanamke. Kweli, sema nini? Vipi msosi tayari? Nimekuwekea kipu ndani. Ah, asante. Lakini ah, samani mdogo wangu. Bila samani. Kuna rafiki yako amekuja hapa. Anaitwa Maisala. Maisala. Yupoje Maisala? Ni ana mwili kidogo. Sio mweusi sana, sio mweupe sana. Kwa size ya kati. Ehe. Alikuwa anasemaje? Hajasema chochote ila anacho. Ndio kirudi. Namba za simu. Lakini mbona zipo 15? Wewe unasijua hizi? Hizi namba hizi sio za Tanzania. Hizi namba za Marekani. Marekani. Sasa sister, utakopo nasalia tumpigie. Simu yangu inasalia. Afu stoshi hivi zinachaji. Sio juu umeme unakosumbua. Jimmy mtashirikia. Sister. Maana kila nikifikiria yani sijampata kabisa yani. Sijawahi kuona rafiki mimi anaitwa Maisala. Sasa kama wewe haumjui, kapajuaje hapa nyumbani? Na jina lako kalijuaje? Ila nini sister? Wewe swali niachie mimi. Muda mfupi tu nitamtambua yule mtu. Basi sawa. Hebu acha mimi niende hivi. Na imani muda mfupi tu nitapata majibu. Na mtafahamu kwamba huyu Maisala ni nani. Haya. Ila juisi yangu ni mkewa nusu. Usijali dogo wangu. Unajua hapa hatujaja kula eh. Siku zote hapo tunakuja kupiga story ni kwa sababu tu pana kijiwe cha kupiga story. Hatuji hapa kuja kula. Utakula huko unakokulaga au unakolalaga. Sasa ukisema hivyo unakosea hivyo. Unakosea. Ina maana nataka kusema tukienda kwa kina nini tuzile. Tukienda kwa kina Lamso tuzile. Kwani kuna mpaya ndugu yangu? Acha ule mpaya. Na hatuwezi kwenda kwa kina NN wala kwa kina Ramso kwa sababu hakuna kijiwe kizuri. Sio jambo zuri wewe ni mtoto wa kiume. Angalia usije ukauponza eh. Ndio wewe mbizi. Na uponza nini sasa?
Ujue nyi mabrada zangu wani hakuna hata siku moja ambayo mmeongea point. Kila siku marubano, masuala ambayo sio kuwa na msingi. Yana izidi tupungui kwamba mnazidi kunaumiza kichwa siku fichini. Kuna jambo ambalo linaumiza kichwa. Kuna mtu amekuja pale nyumbani amejitambulisha kwamba yeye anaitwa Maisara. Cha ajabu yani cha na cha kushangaza. Anaonekana anaijua sana mimi kuliko hata yeye. Na kaja pale kaacha mpaka ujumbe. Lakini kwenye ujumbe wake kuna vitu vinanichanganya. Namba za simu eti zipo 15. Alafu chini kanaambia nimpigie. Kwa vile nyinyi mshaye kutembea tembea wewe brother na nili wewe mpaka Kenya ushaishi. Mimi nadhani kwamba hili unaweza kutatulia tatizo hili. Hebu kwanza angalia hizi namba hizi. Alafu uniambie kwamba hizi za wapi? Hebu shika. Wewe shika, shika, shika upige. Unajua nini wewe? Siku zote nimekuwa nikikwambia hujui jambo lolote lile. Lakini kwa sababu ya kuongea unataka kujifanya unajua mengi sana. Sawa baba, piga. Piga milioni 10 hiyo. Unachukua mbili tu. Sio unapata milioni 10 unaanza kuleta tamaa. Unachukua mbili. Wega tena leo disipika hapo tusikie. Unasikia? Namba haipo. Umesikia mwenye tena maana pili. Haipo. Sema po wa showcase. Acha mimi nikahangaika kule wakina mzugu hadi kule wakina jaba nitafika, unajua. Unachangazwa na maisha. Leo ni Maisara mimi nitakujua. Baba, alikuwa anadoto za kwenda chini ya kwa rada ni mbali kaka. Sasa kama baba nitakuwa nimepata kirahisi. Kumbe hakuna. Vipi, mbona uko hivyo? Asisa. Oya acha tu. Yaani toka nilivotoka hapa nimehangaika mpaka nimechoka. Lakini sijafanikiwa kwa lolote. Nilibahatika kweli kupata simu yenye pesa. Lakini kilo nikipiga yani naambiwa namba hazipo. Hazipo? Yeah. Sasa inakuwaje namba hazipo? Aliyakuwa mtu kakuandikia namba na kakwambia kabisa umtafute. Leo hii unaambiwa namba hazipo. Hivi naingia kilini kweli? Ila hata marafiki zangu wameniambia kabisa. Real zile namba ni za nje. Na sikupiga mara moja tu kwamba kusema labda itakuwa ni mtandao. Nimepiga muda tofauti tofauti. Jibu nilo. Yaani ninavyokuambia sister hapa nilipo kichwa changu kimepata moto vibaya. I see. Basi saa kapumzike mdogo wangu. Kwa jina naitwa Maisara. Na umewezaje kuingia ndani wakati mimi geti kule nimefunga?
gesi mbona liko wazi? Na hujapata mzigo wangu wote leo asubuhi? Mzigo? Ni barua. Bona nikipiga namba zako naambiwa hazipo. Sijali, labda ni mtandao. Na nitakupigia simu kesho asubuhi. Baada nikupe maelezo kamili. Basi sawa. Nimekuta mlango uko wazi. Ehe, shida yako? Nakupigia simu toka jana. Simu yako haipatikani. Na ndio maana nimekuja kwa ujio. Nilikuwa naomba baadaye tukutane. Pale karibu na baa Mwembe Mkubwa. Mida jioni. Sawa. Nilikuwa nasikia kama unaongea na mtu. Nilikuwa naongea na Maisala. Maisala? Yeah. Alafu wewe, huyu Maisala huyu wewe anakuvuruga akili yako. Kwa hiyo unapokaa unakuwa unamwaza yeye Maisala. Amna, Maisala ni changanya akili yangu. Mimi nimetoka zangu hivi naenda kupiga mswaki na nimemkuta Maisala yuko hapo. Ndio nilikuwa naongea naye. Wewe. Hivi unaongea kweli? Na mimi ninavyojua kwamba atakuwa wewe umemfungulia mlango. Sasa nashangaa na nao nashangaa. Mimi sijamfungulia mlango na sijatoka kabisa nje. Nimeamka tu mimi moja kwa moja naenda jikoni kufagia. Sawa. Alichokuwa ameniambia ni kwamba jana amenitafuta sana lakini hakunipata. Na kiukweli jana mimi simu yangu ilizima chaji. Ujio wake wa leo amekuja kuniambia kwamba anahitaji kuonana na mimi. Kuonana na wewe? Amenielekeza kule kwenye libaa ile karibu na Mwembe Mkubwa. Kwa hiyo baadaye lazima nikaonane naye. Wala sikushauri mdogo wangu. Sikushauri kabisa na wala sitaki uende. Sister, subiri kwanza nikutoe hofu. Mimi nahisi kwamba wewe jana ulijidanganya. Mlango uko hapo hujafunga. Ndugu wangu, mlango nimeufunga mimi mwenyewe na nimehakikisha kwa macho yangu. Nimeufunga mlango, nimeingia ndani kulala. Au huyo Sala kapitia wapi? Mimi na mashaka na huyu mwanamke. Mdogo wangu, kwa makini. Na nakuomba usimfuate. Oa, embo niache mimi nikapiga mswaki afu baadaye nitajua nafanyaje.
Ndiyo, ndiyo. Oh. Ila sasa hivi nipo nyumbani, bado sijatoka. Nipo nyuma yangu. Kwa kuwa ulikuwa unampanga kuniongopea, sasa basi utanikuta nyumbani kwako. Bwana, tumekuona hapa bwana. Hiyo ndo safi sasa. Huo ndo ukidume, usije kuwa kama ndugu yako. Wewe uyajui bilivu. Uyajui yaliyotokea. Wewe sio unaona mtu mwenyewe kwanza jimama lile limetoka hapa nimeongea naye sivyo neno gani? Limekufa nguvu limetondoka hapo chini pwa. Wewe. Subiri nikwambie, ulishawahi kuona wapi sisimizi akafia kwenye unga? Haiwezekani, siku zote sisimizi anafia kwenye mafuta. Mdogo wangu kula mafuta yale. Wewe umwache kwanza aseme. Kilicho nzibu. Mimi naona huyu ana matatizo kwa sababu kadogo pale chini pwa. Kadogo pale katika pila. Bado kidogo tu apazue makalio. Hebu tuambie wewe nini kimekusibu? Maana wewe jimama toto kali, toto zuri, alafu wewe bilivu unaongea tu. Yaani mwanangu mimi bado anazidi kunitia mazonge, si unajua? Yaani mpaka sasa bado nipo kwenye jedwali ambalo linanishindwa kunipa ufafanuzi juu ya mabano yake. Sasa unashindwa kupata majibu katika lipi? Umemwona yule? Kila siku mimi nakwambia ni kwamba kuna namba inanisumbua 1 2 3. Mtu mwenye sio mwingine. Ni yule pale yule. Berivu. Utakigocheka. Unajua ameanza kuiga tabia zako eh? Sio kuiga tabia zangu Berivu, unatakiwa mtu unisome kwa makini. Mpaka sasa bado hujakuwa tu Berivu. Unashindwa kunisoma mtu anachokizungumza. Wewe mwenyewe umeona kabisa lile demo limekuja pale. Anaongea nao tu lile demo yeye likaondoka chini pwa. Sasa hivi tunisikilize anachokisema. Hebu tuambie. Hebu usibema sana. Mmemwona yule? Yaani yule zile namba zake mimi sija kuzisave hata siku moja. Na nikimpigia mimi hivi majibu yake yanakuja ndio yale yale. Namba hii haipo. Lakini akinipigia yeye ananipata na mpaka jina lake linatoka. Maisara. Wewe ulikuwa unatakaje? Mimi ndio hivyo kila siku kwamba naona anazidi kunichanganya akili yangu. Anasemaje yeye anasemaje? Yaani kwamba anachokisema yeye kwamba anataka kukutana na mimi. Tena kaniambia kabisa mimi niko mshaanza kumdanganya. Hivyo ameniambia namkuta nyumbani. Yaani hata sielewi mpaka sasa hivi yani. Sikiliza sasa. Berivu sikiliza. Hapa tunachotakiwa hapa nguu kwa nguu. Tuende mpaka kule. Tukimkuta yule tata, tumuulize unataka nini kwa nini? Alafu sisi ndio tujibu. Kaka. Unajua wewe ni mtu wa tabaa sana. Tusije tukafika huko ukaingiza tamaa zako. Kireka kama tutakuta na yuko vizuri. Akitokea pesa kama tuliongea mara ya kwanza mimi nitazidi mara 3 wewe utakuwa utachukua mara 2 basi nenda mwenyewe. Ah, sio hivyo bwana, hebu tuangalie kwanza huyu bwana. Hebu twende bilivu bwana, sio akupwa. Tunagawa na pasu hapa. Ah, tutakuja kujua huko huko kama patupasu kama wote. Wamepango anaweza kufanya kitu kijinga ujinga. Wewe Maisara yuko wapi? Ah, tulia. Ndio kwanza tumefika nyumbani. Unajua mimi nimekuambia toka before kwamba vijana siku hizi baada ya kuvuta oksijeni wanavuta bangi. Haya ndio matokeo yake. Yuko wapi Sala hapo? Kwa hiyo unachotaka kusema Berivu wanaacha kuvuta pumzi? Wanavuta. Vipi? Tena Fazali umefika sister. Maisara yuko wapi? Maisara? Ndiyo Maisara. Hapa yupo Maisara. Subiri nikwambie kitu. Jana ulivoniambia pale kwamba nisiende kukutana naye. Nikafanya hivyo hivyo. Sasa nashangaa nimefika pale kijiweni. Kabla hata sijakaa kanipigia simu. Bwana uko wapi? Mimi kabidi nimdanganya niko nyumbani sijatoka.
Anaambia mbona mimi nakuona kwa sehemu fulani. Nageuka nyuma namkuta kweli. Kaja pale kanitisha kwa kweli yani. Tena kaniambia kwamba fanya utakavyofanya, mimi mguu wangu naenda utanikuta nyumbani kwenu. Nikashauriana na hawa ndugu zangu ndio akaniambia cha msingi na cha mfereji kutokana na kusumbua, basi twende huko huko nyumbani kwenu ndio tumekuja. Ni kweli utasikia dada na dada. Huyo Maizara anazumbua watu. Sijui unanielewa? Ni kweli. Huyo Maizara anatuchanganya sisi. Kama alivyosema baba, alikuja. Alipofika pale huyu ndo akaanza kuongea na simu. Mara kidogo anageuka, mimi na Berivu tunatazama tu. Tunaona hii ndugu yetu kapata toto. Tena huyo Maizara ni toto. Kuna ndugu yetu kapata toto. Tukora, tuangalie mshwaki utakuaje. Mara yule dada anaondoka huyu kakata chini pwa. Sasa tukashangaa tatizo ni nini? Ndio tukamuuliza huyu baba. Ndio akatuambia zile namba nilizokuleteni ndio shida. Tukasema ah. Sasa hivi tutafanyaje? Ndio Berivu ndo akatoa ushauri. Na ni kwa sababu mimi ni jeshi mstaafu. Na hapa Tanzania wanajeshi wa staff tumebaki wawili tu. Mimi na Harmonize. Wewe ulikuwa gamgambo. Ili zamani miongo kweli. Yaani katika bejitu miongo, yaani kila siku unaleta uongo tu. Wewe Harmonize sio mwanajeshi wa komando. Kwa sababu leo nzabla za kindo. Hapa tuko nyumbani kwangu. Sijui nalia. Sasa unamwona mtu anaongea uongo unanitazama tu. Cha msingi na cha mfereji tufanyaje ili tulisuluhishe hili? Nimeshavurugwa ujue mwenzenu. Hapa ni lazima tumsubiri. Kama amepanga kutukomoa, sasa sisi tunamsubiri tumkomoe hapa hapa. Eh, ni kweli. Unasikia dada na tata? Sisi tunasubiri Maizara. Lakini kuna wakati sasa inawezekana huyu Maizara anatafuta huyu ampe ntonyo. Ndio hiyo tukaa tumejadili kule. Kama itawezekana kama atatoa ntonyo, huyu mzangu nikasema wewe nitakupa 3, mimi nitachukua 7 katika huo ntonyo ambao tumekubaliana. Sasa ngoja tumsubiri. Tumsubiri Maizara hapa. Basi mimi niondoke. Ah, sasa unaondokaje Berivu? Tunagawana pasu hapa hela. Ah, mambo yako ya tamaa, ni bora ningebaki huko huko. Basi sawa, tunsubiri. Tunsubiri. Huyo sasa. Ah, wewe mbona Berivu unaenda mtaani? Wewe ndio mbia baneni bosha kwa kuna meme yako afu naleta mboga kama vipi bwana? Hapa nyumbani bwana subiri wewe. Msikata dada msubiri. Wewe kama kuna chochote kitu kule wewe tupite. Sisi tunasubiri hapa pesa. Dada hatujaja kula hapa. Lete maji tu. Usilete chochote. Tatizo Berivu unapenda kunipinga. Katika swala la maamuzi ninapoamua jambo, usipende kunipinga Berivu. Berivu. Ndio maana mimi nilimwambia yule dada kama kuna chochote atuangalizie ili tuweze kumanga. Lakini wewe ni bishi tu. Umizero ili kubisha. Berivu. Anaanza kupiga miayo. Unajua wewe ni mjinga sana eh? Kwa sababu hata kama angeleta chochote kitu, mimi nisingefaidika na chochote zaidi ya kushinda njaa tu. We mtu tonge zako na za kwangu ni tofauti kabisa. Una mega tonge natokeza huku na huku. Utazani umeshikilia njiwa au tochi. Embo subirini kwanza. Mko nyumbani kwangu na upo ndani ya hema yangu. Katika nyumba hii kuna zindiko. Makelele hatakiwi. Kama mbona zindiko, ungeona zindiko yule angenizomboa Maizara. Acha ujinga. Unajua huyu anakuja kutuona sisi ni wajinga. Ni sawa na wale vijana wanaokuja mjini afu anaanza kujiita Konde Boy. Kumbe ni makonde kutoka huko Tandahimba. Au umesema kitu. Hata kule nyumbani. Kule nyumbani kule. Ilijai kutokea baada yule bana kusemekana Konde Boy imetrend. Na watu nyumbani wakaanza kujiita na wao. Unajua alijiitaje? Bado gauche tu. Anaweza kusema hapo. Nibora ukaushe, bado ulikuwa unaenda kunidanganya. Kwa kile ninachokisema mimi naongopa. Ah, wewe hujawahi kuongea ukweli. Basi tuachane na hayo mambo. Unajua naona kama muda umekwenda. Kweli. Ni muda sasa. Hebu angalia sasa. Saka. Simu iko wapi? Basi utakuwa umeacha kule. Wewe njinga sana kusahau simu. Wewe nani? Hebu tuitie dada. Sister. Tuitie sister. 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 Oh. Mara moja basi. Aweza kuwa simu yangu umeiba. Mshaza. Na kujua vizuri wewe. Dada na dada. Sasa ni hivi dada na dada. Tumeona kama muda umezidi kwenda. Kwa hiyo tulichokijadili hapa. Sisi tunakwenda nyumbani. Lakini kama atakuja huyo Maizara, mwezi ongenai chochote, tupigeni simu. Sisi tutakuja kwa supidi.
ya bondo kasi. Sisi ndo tutamuliza, anataka nini kwa mdogo wetu uju. Maana huyu ni bado kinda. Aliko kama ananyonya. Utakuja kunitoboa. Embu asubiri kwanza. Basi ya mchongo salao sasa. Sasa unaona zaidi tunataka tukutetee wewe au unaona tunatuombea salao sasa salao inatokea wapi? Wote nitaje mimi kinda bwana. Acha tuachane. Wewe ni kinda ni kwa sababu umeshindwa kutatua matatizo yako. Sisi ndio tumekuja kukupa msaada. Eh, ni kweli? Na kama unavyojua mimi ni mwanajeshi na wewe ni mgambo. Ah, hapana. Hapo kwenye wanajeshi na ngambo ndio sitaki. Mimi mwenyewe ni mwanajeshi, wewe ni ngambo. Utapigia simu. Sasa bilivu, uwe simu wako umeanza kutafuta hujaiona. Kama ipo niambie nimpigie ile shangazi yako. Atakuwa nayo huyo chizi, atakuwa kaificha. Najua matatizo yake. Sawa. Ah, karibuni. Sala huyo. Karibuni. Wewe. Unamtoa wapi hapa? Eh? Unaongelea ni marafiki wako nawe. Dada, mimi sasa kuletea machizi unaleta hapa. Mimi sasa kuna matatizo. Ah, bwana. Nisubiri kwanza. Unajua tusiwe tunafanya mambo bila kufikiria. Inatakiwa tufanye vitu kwa kufikiria. Tusiwe tunaendaenda tu kumsaidia mtu bila kufikiria kwanza. Wewe unahisi yule mwanamke atakuwa ni nani? Yule mwanamke si mwanamke tu ambaye anatafuta yule dogo ili mradi tu watengeneze mipango ya pesa. Sasa unafikiri mwanamke si mwanamke tu? Unajua muda mwingine ufikie uwe na akili eh? Kama yule ni mwanamke tu anataka pesa, namba zake za simu ni namba nyingi sana. Tanzania hazipo zile. Zimevuka kwenye kiwango. Sasa wewe hapo sasa unafikiria jambo gani sasa? Wewe hapo kwa akili yako wewe unafikiria huyu mwanamke ni nani? Yule atakuwa ni zombie. Zombie? Ndio. Unajua zombie wewe baba, au unazungumza tu zombie? Unajua zombie alivyo? Ih. Zombie si wale wananyonya damu wale? Si ndio hao zombie wanakuwa wananyonya damu watu? Ndiyo, wananyonya damu watu. Haya, tumekwenda kule, kakutafuna wewe. Sasa, kama angekuwa huyo ni zombie, si, angekuwa kashangatwa sasa huyo dogo. Sawa, kamngata yule, na yule ni rafiki yetu. Akisha ngata sasa, akija kwetu, si, anawewe atakuja kukungata sasa, au itakuwaje hapo. Nisikilize vizuri, ili tatizo umekuja kunambia wewe kwamba tukamsaidia yule bwana mdogo. Sawa. Kwa hiyo wewe ndo uko na dhamana na hii kazi. Sawa. Kwa hiyo ni bora nikuache wewe, ukatafunwe wewe, mimi ni baki naondoka. Ah, subiri kwanza. Pirivu. Ukisema uondoke unanisusia. Mbona wewe kipindi kile unaumwa kifafa yule hajakususia? Pirivu. Ulidondoka pale kifafa ati chini. Pa. Ukajampa pirivu. Akavumilia tu. Na ushuzi wa kifafa unanuka, pirivu. Ushuzi wa kifafa ukiusikilize ile harufu kama una moyo ndogo pirivu unakufa. Unanuka vibaya. Sasa lakini yule Eliere alikuvumilia wewe baba. Sasa kwa nini hili sasa sisi tusimvumilie na tukamsaidia? Kama huyo zombie atakuja, tuone jinsi gani sasa ya kumkwepa. Na wewe kwa sababu bilivu ndo mrefu, tumwache tu basi akutafune wewe bilivu huyo zombie, ili sisi sasa tulobaki nyuma sasa ndo tuyo tunakimbiaje ili tuende kusaidia na huko mbele ya safari. Sio wewe ugarishe mpango. Ee. Sasa leo kwa nini yeye yule akiwa zombie akitaka kumngata wewe au kutafuna wewe ukatae? Kuwale kutafunwa bilivu. Ah, bora ningatwe. Bora ungatwe. Sitaki kutafunwa. Eh, sawa tu. Hapo sasa sawa. Sasa hebu tubadilishe sasa. Ndio tunafanyaje sasa? Kwa sababu tumemwambia yule mama apige simu kama atakuja. Sasa kwa mfano sasa akija, je, utaenda kutafunwa au itakuwaje? Hapo unisibitishie hapo ili tukiondoka kila mtu awe na mpango wake. Mimi hapa
nikiwa nikinyatwa na kuwa zombie. Nikisha kuwa zombie, bilivu kama kipindi kwa jatafuno sasa, ndo na mimi nakuja na kutafuna wewe hapo. Sasa chagua hapo moja sasa hapo. Rekebisha kauli yako. Sikauli hapo simusema. Tunazungumzia kutafuku ngatwa, sio kutafunwa. Si ndio umesema wewe hapo, sababu kwani nakubishia hapo sasa? Si ndio umesema wewe? Mimi ninasema yule kama yeye atangatwa, atakuwa zombie. Sawa. Aje aningate na mimi. Akijani ngata kwa kuwa wewe ni swaiba wangu, nakuja na kutafuna wewe hapo. Atakapo kutafuna wewe, mimi niweze kukusaidia. Kani bilivu wewe unakuwa una akili yani, lakini kwa nini lazima tu anitafune mimi? Mimi nimekwambia aliwezi kutafuna. Kwa sababu mimi ni mfupi. Takuja kukimbia mimi ni kuache nyuma. Kwa sababu mimi ndo naanza kuliona tukio. Wewe uko nyuma nyuma. Unajua zombie anapokimbia wewe zombie. Hapana. Yule zombie akishakuwa zombie anakuwa mrefu. Anatafuna warefu wenzake. Sio mimi mfupi, kifupi nyundo. Ni sitetishoe mimi wa pepekare. Unajua wale wa zamani wa pepekare wale. Baba. Yule mmoja ndo nilinzaa mimi hapa, mimi ndo baba. Yule wa pepekare. Sasa hawezi kuniona, atakuwa ananitazama hapa. Akifanya hang, anipati hang, anipati. Eh, hey, unakuwa unaona pia bishapu? Bilivu, nafanya mazoezi. Lile ni tukio kubwa sana. Na kutafunwa? Hapo ndo tunashindana. Tunashindana sasa vipi sasa? Hebu twende, tukapata sehemu tukapumzike kwanza. Kwa sababu unaonekana wewe kitu chako uelewi. Ni kitu ambacho ofisi. Hebu twende sasa. Tangulia ili ukaanze kutafuna. Hapana, nimekwambia wewe utangulia, wewe sio level sasa, mimi nikae gadi. Mimi ananing'ata. Wewe unatafunwa au ukianza kutafunwa si ndo tangulia sasa? Wewe mpende hapo. Usiniambie maneno kama haya. Eh. Ukitafunwa tu mimi nakimbia tu nyuma. Dala! Dala! Dala masaa huku. Sisa! Masaa huku. Sisa! Wa nini? Nini? Masa. Sala. Masa ndio ndio. Masa na sura. Enieni? Enieni mdogo wangu, umepata na nini? Dada yake Enieni. Sasa si ndio pokee sasa ujue anataka nini? Sasa unaniambia tu dada yake Enieni. Ah, unataka mimi nifanye nini? Nitongoze au nifanyaje? Hello? Eh. Hey. Yuko anakoroma?
hawezi hata kutulia. Ah, basi tunakuja. Sawa. Yuko na matatizo. Ana matatizo gani sasa? Ana koroma. Ana koroma? Yaani huko kuna mtiti, ni Masai si Masai, wanarukaruka. Sasa nikuelewe lipi sasa hapo? Nikuelewe ana koroma au anabadilisha wa Masai fujo? Nikueleweje hapo bilivu? Unajua we ni mjinga? Yule tunajua ana matatizo, anakuambia ana koroma, unaanza kuniletea habari za simba. Bilivu. We ni usoseme sasa. Ukisema ana koroma kama simba, ndio tunamleta Yanga hapo. Ukisema ana koroma kama mbwa, si ndio tunachukua chatu tunakwenda naye pale. Ndio afanye kitu, akibona tu chatu anatulia. Ndio useme sasa ana koromaje huyo? Enieni ili tujue tunamsaidia wapi? Sasa shida ni nini hapo? Kwa kweli omlento aliyakuumwa hakuna kabisa kitu chochote. Unaongea kiruga? Berevu, mimi najua viruga. Najua viruga hivyo. Ni uongo. Najua mimi viruga. Popote tuwapendo, hivi ni tutame turongere hapo. Tuchange na mani cha kiendelea. Sio kiruga iko? Sio kiruga iko Berevu? Kweli nimekuja kugundua uli hala hala sana. Bado unaongea kiruga. Bado unaongea kiruga. Hatutoelewana Berevu. Nikwambie tu, ukiongelea kiruga hatutoelewana. Na mimi mwenyewe ni mbingwa tu wa viruga. Na viruga nilimkwambia hapo na viruga 10. Chipuke ne hikarungi. Barungi ya kisha ntawe mekundaba ne hiye. Kihindi hiko. Unasemaje hapo? Nakwambia kule ya kuna matatizo tuende tukamsaidie. Unakuja kuongea mambo ya Simba na Yanga. Hivi ni wazi kabisa hamna akili humu. Yani tunazungumzia maswala ya matatizo na kuja kuniletea maswala ya Simba na Yanga. Birivu. Tuwamore tuwapendo. Hivi ni tutame tulongere. Tutangira bali chakiendelea hapo. Sijaongea kiruga sasa. Sasa ulea kuna enela buhala hala. Na mimi ninajua kuongea. Sasa hapo tutakuwa tunaelewana nini sasa? Wewe ukiongea kiruga chako na mimi kiongea kiruga kingine tu. Tunaelewana nini sasa? Unajua wewe toka before nimeanza kukuona kwamba umeshaingiza upepo eh? Unaogopa matatizo. Yule yako na matatizo. Nakwambia twende tukamsaidie na tumepigiwa simu twende hima. Unakuja kuleta mambo yako ya problem. Shida sio kumsaidia. Shida kujua anakoromaje. Kabla tujaenda kule inabidi tupitie ghetto pale. Tuchukue bisbis, tuchukue nyundo, tuchukue na knife. Hapo ni kama tunaenda vitani. Tunaenda vitani. Tunaenda vitani. Yaani ubebe. Tuleja kuvita. Ndio mpie simba na sisi nyundo. Sisi ni wanajeshi, tunaenda vitani. Sasa haya sasa kwa mfano sasa. Ndio anakoroma kama simba ndio katokea simba. Ah, wewe una silaha gani hapo? Hakuna simba. Pale tunazungumzia zombie. Na ujiandae kutafunwa, tuende zetu. Nani atafunwe? Nani atafunwe? Unang'atwa. Sawa. Twende. Lakini tukienda huku ujue kabisa, kama hujabeba silaha yoyote, baba unatafunwa peke yako. Na achaje kubeba silaha. Sawa. Waribu. Tumekupa hiyo zawadi ndogo ili uweze kutuambia wewe unaitwa nani? Umetokea wapi? Alafu shida ni nini? Utuambie. Naitwa Maisala. Natokea huko ujinini. Nimekuja kumfuata Kiti. Anahitajika ujinini huko. Akapewe mafunzo ili aje kufanya kazi yetu. Sasa. Tunavyojua sisi, jini zuri alikaa kwenye kichwa cha mwanadamu. Sasa nyinyi mnataka kumchukua ndugu yetu, mmekaa katika kichwa chake, afu mnataka kuchukua tena ndugu yetu, mnataka kumpeleka huko sijui ujinini, sijui wapi, sijui kwa babako, sijui kwa njombako, sijui kwa nani. Si hatuwezi kukubali. Tunajua kwa mataka kwenda kunyonya damu. Kwa hiyo si hatuwezi kukubali. Cha msingi, mnachotakiwa nyinyi sasa kuondoka, mrudi huko kwenu kwa babako. Siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka. Sasa wewe Berevu. Hiyo nyundo na kisu na bisibisi ya nini tena? Unajua soma la kwanza kukutana na matukio kama haya. Huyu inaonekana ni jeuri sana.
Kama hataki kutoka kwa hiari, tutamtoa kwa nguvu. Bilivu. Jini atoki kwa nyundohu. Bilivu. Jini atoki kwa nyundohu. Jini atakiwa apitiwe, apitiwe. Taratibu. Unabebeleza. Ndo unantoa jini. Zio kwa nyundohu. Shika nyundo! Kadiringa mwele. Kwa nyundohu. Bilivu. Nukabia bilivu. Unajua we ni mjinga eh? Leo ndo nimekuja kugundua ni kwa nini huku nzi wanajaa kwenye kichwa chako. Ni kwa sababu uko na mawazo machafu sana. That's why nzi wanajaa huku. Sasa kosa langu mimi nini hapo? Kukuuliza tunakwenda wapi au kosa ni nini hapo? Unajua umekaa kama una kichwa cha kuku. Kuku kimfukuza hapo baada ya dakika mbili anarudi, anajua kwamba ulimfukuza jana. Sasa bilivu kichwa cha kuku si unajua kwamba akibebe mzigo. Sasa mimi kichwa changu kinabeba mzigo. Mbona unanifananisha sasa na ujinga? Bilivu hakibebi mzigo, kinabeba mawazo machafu. Tunakwenda kwa mtaalamu. Tumetoka kule tu, unajua kabisa tunaenda kumfuata mtaalamu aende akamtibie nini. Basi sasa mimi nikajua kwamba pale kutokana tumeona lile swala ni gumu. Tuondoke tu kisarensa ili wasitusukie. Kumbe wewe ni baba, ni mawazo yako ni kweli tunaenda kwa mtaalamu? Kweli nimekuja kugundua wewe ni mjinga sana. Na tunapokwenda pale upunguze mapepe. Ukifika pale kwa mtaalamu, na ni mtaalamu kweli kweli, anaweza kukugeuza kuwa jipu au akakuotesha jipu sehemu ya uko. Jipu? Alafu sasa mimi ndo nitakuja kukukamua lile jipu, nitakushika namna hii na kushika na hivi, naanza kukukamua taratibu kabisa. Ndanumbuka pufu. Ili usipate maumivu. Taratibu. Ndio. Ah, sikiliza bilivu nikwambie. Usinione mimi fara. Mimi sio fara bilivu nakwambia kabisa. Mimi mwenyewe kitambo kabisa. Wewe uweze ukamua jipu langu bilivu. Ukamua jipu langu mimi wewe bilivu. Eh? Wewe kweli bilivu kwa akili yako naweza nikakupa jipu langu mimi ukamue. Na kutazama tu unakamua jipu wewe. Hivi unafikiria hayo maumivu unayoyapata hapo tena utakuja kuniita mwenyewe? Njoo naomba nikamue jipu. Hapo nitamtafuta Shebi, nitakuja kumtafuta na Katunzi na Mzugu. Ala, watakuja kukukamata mikono. Wengine watakamata miguu. Mimi ninasimama hapa na kushika namna hii na kushikana hapa, naanza kukukamua taratibu. Sikiliza wewe bilivu, acha ujinga. Mimi sikwaza jipu langu, sinishakwambia uweze kukamua jipu langu? Na kama nitaona jipu kubwa nalivaka mafuta tatu. Ukika mafuta tatu jipu linapotea. Alipo tena, utakamua jipu la nani sasa? Ndio shika mafuta tatu jipu hakuna. Unakamua jipu la nani wewe? Bilivu.
Sawa, ila sikiza tu nikwambie vilivyo. Kulikamua jipu wewe uwezi, na jipu langu wewe uwezi kulikamua. Mimi jipu langu kuna mtu tu maalumu anaweza kulikamua. Sio wewe vilivyo. Nani atakupa wewe ukamua jipu? Wewe uliyeshai kukamua jipu lini? Vilivyo, uchai kukamua lini jipu wewe hapo? Mimi jipu langu ukamui wewe. Twende huko kwa huyo jamaa, lakini jipu langu hapa tunatoka hapa, jipu langu ukamui wewe. Jifunze ustaarabu ukifika kwa yule bwana na ni mtaalamu kulikweli. Yule alishawahi kuiroga ndege. Anaroga vyuma. Wewe bwana unazungua sana. Twende mara ukamwe chipu, mara mtu karoga ndege wapi aroge ndege. Utakuja kuona mambo yako. Kongolo kambongo iyo Kongolo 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 kambongo iyo Tanga tanga na makungu kongolo kambongo iyo Kongolo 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 kambongo iyo Tanga tanga na makungu kongolo kambongo iyo Kama wewe wana jini, jini wana jini, jini iyo Jua kama mnachokifanya mnakosea sana. Kwa nini unaingilia maisha ya watu? Ukati wewe una maisha yako na yeye ana maisha yake. Nimetumwa kazi. Sasa kama umetumwa kazi, kamwambie aliyokutuma kwamba kazi imeshindikana. Siwezi kurudi mpaka nitimize lengo. Ah, kwa hiyo unajifanya mbishi. Sasa kama unajifanya mbishi unapambana na wakuu majini wakuu, nitakuonyesha. Yule dada alikuwa anakusumbua. Sio aliingia kwenye tumbo. Tulikuwa tunajiuliza mimi na believe. Ni ubonge wote yule dada ni kibonge. Lakini anaweza kukaa katika umri wako si ilikuaje? Eti believe. Ilikuaje? Tulikuwa vitani na ndio maana nilikuwa na zana tayari nimekwishajiandaa. Na tulivyokuwa tumepanga hata kama angegoma kutoka leo ilikuwa tunafanya jambo lolote lile. Ubilivu akili yake si nzuri. Nimekwambia yule jini hawezi kutolewa kwa nyundo. Toka mwanzo nakwambia. Lakini umebaki ni kichwa ni boxi ni uelewi kabisa. Baza kindo. Na asante sana mganga. Asante sana kwa kuokoa maisha yangu. Asante mganga. Nashukuru. Asante. Ni lazima utushukuru. Tulikwambia wewe kijana bado kinda wanyonya. Urebicha, umeona kama ni kinda?